Legalize ama wachane nayo izidi kuvutwa kama mtu amejificha. So welcome to Brokot Chronicles. I'll be our star fonts and nasiko peke yangu onset, kuna watu wenye wanaivuta wakiwa wamejificha. So I let them introduce themselves alafu tuendelee. Mi sivuti, natumia product zake. Nilisikia Wajekoya alisema ati hiki tunatengeneza fiber ya kuunda magari. Si mnajua niko na gari, so naitumia. Mimi naitwa Mesaya bebe. Tiga. Ani aje. Story za jaba boda, by the way, me, I don't smoke. I've been clean for the past 16 years since I was born, so... Naitwa Tiga, man. But so, unaona jitetea hivyo juu, wanajua watu wameanza kushikwa. Nimepitia mtandao pale Twitter. KOT wanasemaje? Utashika Mathe lakini utashika zabe ya Mathe. So ni nini mnaogopa? Sidhani kama anaweza shika juu nani si aliimba anaitwa aje 00. Aliimba zimeshika after that akaenda interview fulani akasema yeye alikuwa paid. Alishikwa wapi? Alikuwa paid aje? Alikuwa paid. Unajua pia wewe shika bila evidence. Unaona hii Mathe wa Ngara ameshikwa ikiwa. Unaona? Na yeye alikuwa na mali basi. Kuna pesa nilikuwa naona hapo. Ni real ama watu walikuwa ni fake? Ni pesa. Pesa ni real. Sasa bado tutakwambia. Lakini sasa hebu niulize swali moja. Mmekuja kunishika juu ile kitu nafanya illegal. Pesa kwani kwa na pesa Kenya ni illegal? Ni legal. Sio ni pesa ya Madrid. Vile kuna cash ufanye uwezi kuwa naye. Ai. Uwezi wait. Pesa hapo na madola ngapi mtaani kwake? Okay, mbona ako na madola na yuko na in Kenya? Ako na both Kenya shillings na US dollars. But kuna ile limit yenye uko limitiwa umeko limited kuwa nayo in cash. Hakuna limit. Wewe. Iko limit. Kwanza ni kwa in cash but in banks na kwa savings akina M-Pesa. That's why umeona jana M-Pesa na Airtel Money wameongeza. Sai. You see the only limit half a million. The only limit is, you see when you travel to the States, if you can airport, they tell you to declare if you have more than $10,000. That is the only place kuna kwanga na limits na kwa airports. Okay. Minus that, wezi niambia ati nikwena na ati siyezi kwa na kituka 500 G's, cash at hand. Iki tu imekua since, sindi wa Alphonse, imekua, tumekua tukisikia watu wanashikwa sijui na sijui bangia 2 million 3. Hakuna bangishia isikia ati mtu ameshikwa na bangia 10 ya manini. Ya banga 3 million, 2 million, 5 million. Then, kama bangi kwa hivi na pesa, mbona tusifikirie kama pesa? By the way, yoni kwa nda kubring my next point. Ujua gava ni wasemi ni wajinga sana. For the government, you are in shape, bro. So, kama unazikia wamenasa bangi ya shilingi milioni mbili nukutatana, mwazini nukutatana. Nasa hiyo yako ni kagunia tu kadogo. Let the news common sense, bro. Like, hey, this thing, you know, what the problem of the Nyanze, ukipanda hii kitu in no time tumelipa China, tumanda kujitegemea. Waligala hizi kitu na wai control. So, mongelea mumba wa Jakoya, na hata mwezi jaisha. Orezo, alikuwa mevaa shati likuwa na jumi. Hechorama. Na hiyo kitu limokuwa nikifikiri ya leo. Unajua mtu kama Ruto. Akitokea yani zile clubs zinyamepiga zinakuanga yani zimepitia watu wengi kwa hiyo ilikuwa na message ilikuwa intention yani ilikuwa so hiyo inamaanisha nini? Mbona mtu wa Ngara basi anachika? Inamaanisha acha nikwambie RV umechekiwa hiyo ni kama go to a new sign kama mimi hadi tulieni tu big announcements coming through so umechekisha Ngara vile imehappen. Unapenda vile mnajitetea vipi? Because Alfi, kumbuke yeye ni number 1. Yeye ni president wenu. Yeye number 1, commander in chief. Wewe niambia aliba kitu ajui ni nini? Hata kama tuseme ni yeye mwenyewe amechukua address. Pale mtani si yako na mama. Mama atamwambia hizi ni vitu gani? So, akuvaa tu ati jua amevaa. Hadi kwa sending a message. Kwa pass message. Kuna kama unajua I'm sure. Sasa hivi gabe mekakini kama wa. Shashi kuna do angalia place like the States. States kuna place kuna shop na skank wewe yani usia marijuana shop bora tusifanye bila to control semeni aje kwa hiyo tuuze marijuana shows your ID of course it happen but shows your ID show that you are legal hata useme 18 useme 21 plus you can skank even dozi kwa kunje alfi ukiingia Jujamaica peke yake mje economy ya Jujamaica na thika road ni shash na online writing hizi jobs za nini za skank. Baki sema tunataka kumake legal. Bro taxi tatoka tu Juja na Thika Road.
haujaiona wewe. So gava imelala. In short unajaribu kuambia gava Juja na Thika Road ndio hotspots. So mkimbie huko mshike shika. So gava ikiwa kujia nyinyi mtawapeleka, si ndio? Mhm. Tropele sinyi ndio mmejua. Acha nikwambie sikujua. Wewe, sikiza. Alifeti nikwambie. Sikia. Mhm, sikujua. Hii ni public knowledge. Kwani Juja inaitwa? So inaitwa Jujamaica. Mbona inaitwa Juja? Msijui. Usijifanye mazee. Ongea na camera, si mimi. Sawa. Government hata anajifanya mazee and they will you someday. Mbona inaitwa Jujamaica? Sikoroba atamtetua mzee wa village kwa kuanganiaje. Juja ni place ya mashashula, so msijifanya mjui. Okay, apart from now kusmoke na kuget high, bangi, vitu gani gine bangi nani? I don't know because I don't smoke, I've never used marijuana. Wacha ni warudishe nyuma last year kwa elections, manifesto ya wajafoya, ilikuwa based on bangi, kila kitu ilikuwa. Na kumbuka hata siku wenye alilaunch yoni ni yake hapa chini, NKSC. Watu wenye walikuwa hapo ni, awa sewa hini. Hey, warasi. So alafu ukicheck manifesto yake na vile yeye alikuwa anasema alikuwa anataka bangi iwe legal Kenya lakini commercial CBD lakini alikuwa joke juu sema bangi bambe mpaka express way sure of course he did some banter but whatever the guy was saying is let's plant this thing let's export it but now trigger na Alphonse. Hizi banki zimshikwa, si ndio? Tunaonyeshwa tu zikishikwa. Mali zinapelekwa misiki ya wajua. Kwa zinachoma, ulewe na banki? Wazi, wapi. Naenda wachome kunia mte. Let me tell you something, I've seen on TV paka. Kwa sawa likuwa nasema ni aja, like the cops were there, see they got hired and something. Niko napata ni a big stash of shash, imekwa mali inachoma, nikata vinyo nachomanga the ivories. So, zi uchomwa. But of course, pia kuna biashara wei nendelea. Ukipata ka stash ka 15, kwa kata. So tukiacha na stori ya bangi. Bangi imetosha. Nasema leo unamtanga bangi. Eh? Tuagrum. Atada wingi meno zako. Sijaivuta. Bangi kwa nini unamtanga leo?